My name is Arian. Kama unijui, if you're near, kindly consider subscribing. Tukikuja hapa tunakujanga na positivity. Yeah, that is for the new ones. For the old ones, nimewamiss sana. Yeah, so guys, today I decided to show you around the apartment penye naishi. It's good you share the experience of the area and how it looks inside. You see, from 2022 to where we are we trying or we are not trying, guys? Are we trying or we are not trying, sis? Niko hivi tu naniona mimi peke yangu. Nikung'ang'ana na maisha, sometimes sad, other times iko tu poa. Yeah, so join me, guys. First of all, you can see the camera. It's a nice place. It's a chilled place. Nilipenda hii place sababu pia ya privacy. Another thing that made me like the place was si eti ni kwa lami. Kama mali nilikuwa naishi, mali nilikuwa naishi kitambo nilikuwa kwa lami. Unatoka unaenda kwa lami. Hapa si kwa lami. So that's another number one advantage. Hakuna uchafu mingi kwa balkoni yako. Yeah, that's why I also chose the area. And also, watu wengi hapa ni watu wakubwa, si watu mtasumbuana na homa ili mkona studio. Unatoka watu wanakudua. Watu wanakudua, okay. Kuna ile tu, you don't feel that comfortable. Yeah, first, you can see sure how the apartment looks like. Want in a basement? I don't have a car, but I am aspiring. Boom! What is that? I know you can see. Everything is a step. I'm about to watch you for a year. I'm going to be sharing with you. I know I'm still young, not so young, but I'm young. Hata wenye unaona kuna magari kubwa kubwa. The ones who really worked for it with genuine money, those people struggled. Au kwa mkao wakajipata nayo. So I believe stamp kan jipata nayo. Hey guys, it was it. Akikuwa tu pato magari kubwa kubwa. Now it is empty. Na machine na pake yango hapa kubwa inakaa. Wow, akipasa ni kukushika lakini. Yeah, this is our basement. Looks. Huko ni kuna gallery. Hapa kuna Let's see what happens. This is our electricity. I don't know what happens, but I know we have a generator. This is the pipe in the Can you see the other way? Now, see what happens. Pale ni mali tunapanga uchafu. Hapa ni hapa nini kwa basement. Tunafanya from first floor. So we can go there up sababu na sasa imefika ni kuzuliwa. Ina kwa inafungwa sana kama hotel. We usually have a watchman. Ile kitu inakuanga ya anakuanga bishita yangu nikibwe kama siku wenye hakuna stima na inaanga nakaa na yeye. It's about making friends with people you can talk about something important in life, people who can tell you more. Yeah. You can see, open in hours 6 to 10, close in hours 10 to 3, open in hours. Yeah. Okay. Yeah.
By the way, one of you is very loud. Sir. Oh. I fall 7. So this is the best view, the ground view. Can you show them how they see it? The leaf, the end of the leaf. Some make in a grid. You grab a member of the leaf. Okay, I'm going to show you our rooftop. We could jerry, guys. We could jerry. The ambient is from that. Tunaenda iko na 7th hadi 7th. 7th is the last one, so sit on 7th. Hai fu kuna mtu alikuwa hani. Imeteremka tu kufinya flow yenye tunaenda. Kufinya sawa. Imefinya sahi. We forgot to kufinya nini. Tulisahau kufunya tunaenda floor gani. Ndamana tumeenda na ye, tumeshuka na ye. We're going to the 7th floor, which is the floor in tunarikanga mwanko. Guys, hiyo mwanko ni mbaya. Tukupota. What are we? Yeah, we're in the 7th floor. Even though we're not going to be able to get the sound, we're going to be able to get the sound. We're going to check the CCTV because we're going to be able to get the sound. Do you see anything wrong with this tank? Inaka imefed na jua. It's a young boy coming. See, yeah. I'm not going to go to the park. I'm going to go to the park. I'm going to go to the park. I really love this town. I can see this. See, you can see that sun. Yeah. Yeah, but then they don't want me to shoot.
katikati ya floor. Unaishi kujua kuna bahati sana. Mbona? Wako tu wenyewe. Wako? Wenyewe, unatoka unaanika nguo. Nipe mpira. Kubeba matakataka kwa hoteli ya lift. Hawezi kubeba matakataka ndani ya lift. Itanuka. Tata, nini lift ikinuka? Kesho, ukitoka lift, hivi ndo kingine kinuka. Stairs. Kwani hapa mtu aliama? Nini ilifanyika? Kama mvua ndo inabomoa hii nyumba. Si unajua tu vitu zimetumika kuweka tu. Lakini hii ni ya nje. That's the book on your issue, Koi Kalin. Ujua mi naishi kutoka kwa lift ni nyumba yangu. Okay, so guys, hope you've really enjoyed the view of this place. You're liking the place. Any vlogger, any vlog? In the second. In the second. Mbona kukuja second, third, kama watu first floor? Wewe siishi first floor. Nisikia wapi niishi first floor. Niishi second floor. Uko second. Fifth. Huh? Fifth. Mbona nilikuwa fifth? Mbona hizi nyumba zinakaa hivi hizi sasa hivi? Labda juu ni za mwisho. Mbona uliamua fifth? Sababu? Kuna lighting mzuri ndani ya nyumba. Najua kufunguaga stima kila siku na hela tutizidaa. Najua si mzuri. Toke ni kula. Nisimaku kuna hiki kio wangu. Dirisha. Ndio dirisha ya gini. Dirisha ya gini. Mbona wajieka curtain? Mbona wajieka curtain? Ukikuja waulize. Mjina, ukikuja waulize. Is that the top of the apartment where I live, guys?
si mnajua ndani vile zinakaa, but they are not the same. The other side and the other side see the same na hii side yetu. Mm. Ya huku. Na pia zenye ziko kwa kando ya lift na hii if floor ya lift see the same. Hizi ni bed sitters. Zile ni kidogo, hizi za hii side ndio kubwa. Mm. So guys, let's meet until next time on our hotel safe. Just a bye bye.